Hola a todos y todas. ¿Qué tal? Karibuni katika channel yetu ya jifunze Kihispania, Kitaliano na Kireno na mwalimu wako Burhan kwa Kiswahili. Leo tunaendelea tena mbele na darasa letu la Kihispania, Español. Na darasa letu lililopita lilikuwa ni la gerundio. Gerundio tumesoma ikiwa verbu ya AR inavyoingia ando na verbu ya ER na IR inavyoingia iendo. Kwa hiyo tunaendelea tena mbele na hizi verbu zetu kwa sababu ando na iendo tumezifanya kwa regular. Vile vile hizi verbu katika present continuous ama kama wakati uliopo wa kuendelea ule unaendelea pia zinaingia irregular baadhi ya nyingine. Kwa hiyo tutaziona vipi zina change regular tutazifanya hapa. Tunaendelea darasa letu la gerundio. Tulisema kwamba verbu zetu za AR inaingia ando, verbu ya ER okay, plus na IR hizi zinaingia iendo katika formula yetu ama fomu yetu ya nini. Kwa hiyo hizi tulisema unaambatanisha na vijina, pronombre personal, una plus na estar en presente, halafu una plus na gerundio. Tuseme ni regla yetu. Regla. Tuseme hapa. Regla. Kwa hiyo, tunachukua pronombre personal una plus na verbo vau estar. Inafamika hapo estar. Estar en presente una plus na gerundio. Gerundio una plus na ukitaka kuendelea zaidi. Lakini formula yetu inaishia hapa huko mablabla mengine tu hapa. Kwa hiyo pronombre personal hapa tu katika grammar, pronombre personal una plus na estar en presente na una plus na gerundio. Yaani vijina vile yo, tu, él, ella, nosotros, au nosotras, vosotros, vos, na ellos, na ellas, tuseme. Vile ni pronombre personal. Una plus na verbo estar kama estoy, estas, esta, estamos, estáis, están. Ikiwa hali ya present. Alafu una plus na gerundio. Gerundio yetu ndo kama hii hapa. Verbu inamalizikia na AR inaingia ando, ER na IR inaingia iendo. Tumepita madarasa yetu ya nyuma tuliyoyatizama. Kwa hiyo hizi hapa kifupi zina zimegaika. Ukisema AR na ER hali ya regular inaingia ando na iendo. Sawa sawa na hizi regular inaingia ando na iendo lakini zinaweza kuchange mwanzo pengine. Kwa hiyo tuangalie mfano vi pronombre vyetu. Yo, tu, el, ella, nosotros, au nosotras, nosotras, alafu vosotros, au vosotras, ellos ama ellas. Tumefahamu mimi wewe yeye sisi nyinyi wao. Haya, verbu hivi hapa pronombre personal una plus na pronombre no estar en presente. Estar en presente itakuwa mfano estoy, estas, ili esta na vile ili estamos, estáis, na, están. Hii ni estar en presente. Una plus na gerundio. Gerundio yetu ni hapo. Verbu ikiwa AR na kwa ando. Verbu ikiwa ER kwa yendo. Lakini tayari tumekisha soma mfano. Hablar. Tumesema na kuja hablando. Hablando.
Mfano comer imekuja comiendo. Mfano partir imekuja partiendo. Yaani imebadilika huku mwisho. Ndio tumetia yendo, yendo na ando. Hivyo ya air tumesema na ir na kia yendo. Haya. Tukiachana na hizi tu ambazo tushazisoma, tunakuja na vagu zetu nyingine. Vagu zetu nyingine leo hapa tuna plus tu wakati hawa wote wanatumia kheri ndio. Mfano tukisema decir, tuandike kwa pembeni. Mfano decir, gerundio yake ipo diciendo. Decir imeingia diciendo. Tulisema unaondosha ir unatia yendo. Ni sawa sawa, imekuja ir umetia yendo mwisho, lakini hapa imebadilika, haikuwa de, imekuwa di. Kwa hiyo diciendo hapa itakuwa ni regular yetu, imechange. Kwa hiyo ziko baadhi ya verb usije kaona ukafuata formula tu, pronombre una plus na estar en presente, una plus na gerundio. Gerundio katia tu diciendo utafahamika, lakini sio sahihi. Sahihi tuseme inabadilika na kuwa diciendo. Kwa hiyo hizo zipo. Kwa hiyo hapa tunatia kurundi yetu diciendo ya decir. Hapa decir tushaona imekuja diciendo. Mfano ir to go ama kwenda imeingia yendo, imeingia yendo. Ir kwa hapa itakuja yendo. Tumefahamiana, tunazika vagu pembeni tu kule yendo. Mfano caer inakuja ka yendo. Kwa hiyo hapa tatia ka yendo. Ashafahamika kitu gani? Caer ni kuanguka, ir kwenda, decir kusema. Kwa hiyo tutaweka sawa baadaye. Venir inakuja biniendo. Nafahamiana biniendo, haijaja beniendo, imekuja biniendo. Kwa hizi irregular zipo, na jinsi ya kuzitafuta ni jitihada yako ya kusoma, maanake zipo hata katika mitandao, katika madictionary, katika vitabu ukiangalia vile vya lugha. Pia mtu akiwa anahitaji verbs ama buku ama verbs zikiwa ziko hali zote ya present, past, future, present continuous, yani kitaka zote pia tunazo. Mtu anaweza akatufuata tukampa copy ama tukampa kitabu akatoe copy, lakini tunavyo pia. Venir. Mfano reir inakuja riendo. Reir kucheka. Kwa hiyo continue yake itakuwa riendo. Yaani hapa reir imekuja re i r. Hapa imekuja riendo. Imeondoka ile e, imekuja i. Kwa hiyo hii tunasema bado ndo katika mfumo huu zipo nyingi vabu. So nyingi kihivo, kwa hiyo unazitafuta, na jinsi ya kutafuta pia tunaweza kukupa njia. Mfano oir. Oyendo. Oyendo. Oir oyendo. Kwa hiyo unaandikia oyendo. Oir ni kusikia. Oir. Mfano poder, utasema poder pudiendo. Na vile vile kuna pedir, inakuja pidiendo. Okay, sawa. Tumesema kuna oir oyendo, poder pudiendo, pudiendo, pedir pidiendo, poder kuweza,
pedir, yani kuomba, kuagizia. Kwa hiyo hapa naweza kusema pudiendo, naweza kusema nyingine pedir, pedir pidiendo. Pidiendo sio kazi changanya huku kati ya huku. Kwa hiyo iko kama hivyo, pedir pidiendo. Traer, mfano hapo tushaandika traer, trayendo. Kwa hiyo hapa tunaweza kusema trayendo. Traer ni tuseme kuleta ama to bring. Naweza kusema trayendo, traer trayendo, naweza kusema kitu kama hicho hapo. Sentir, sintiendo, mfano sentir, kufeel, sintiendo. Kwa hiyo imekuja imeondoka sentir huku mwisho, kama kawaida imeingia iendo, lakini mwanzo sentir imekuja sintiendo, sintiendo. Kwa hiyo kitu kama hichi hapa. Kwa hiyo hapa unazungumzia kwa mtu yote, ukisema estoy diciendo, estoy yendo, estoy cayendo, estoy riendo, yani nacheka ring, nacheka. Na, yani unacheka continue, I'm laughing. Kwa hiyo kusema estoy oyendo, estoy pudiendo, estoy pidiendo, estoy trayendo. Kwa hiyo kila mtu anaingia na hizi hapa kirundio. Kwa hiyo mfumo wetu kama ulivyo pronombre, personal, estar en presente plus na kirundio plus na inene. Kwa sababu unaweza kusema estoy riendo porque unaweza kuendeleza unachotaka, ndio hii kati ya plus bla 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 kuna mbele. Kwa hiyo hapo kwa mtu yote katika hawa anaingia. Yo tu estas, él está, ella está, nosotros estamos o nosotras estamos, wanawake na nosotras, tusiasema hizi. Kwa hiyo unachukua moja hapo una plus na estar, umechambua hali ya present alafu na gerundio yako. Lakini gerundio hizi hapa leo ziko kama za irregular ama irregular, maana yake tushasoma zile zina mfumo maalum. Hii regular yake inaweza kuwa yendo inaingia kama kawaida, ando ama yendo inaingia kama kawaida, ila inaweza kubadilika kwa mwanzo tu kwa neno. Mfano reir, tulisema unaondosha ir unaita yendo, ingelikuwa reiendo, lakini imekuja riendo basi moja kwa moja. Kwa hiyo hapa zimechange hivi hapa, angalia vizuri. Benir, kuja, biniendo, estoy biniendo, unaweza kusema I'm coming, anakuja. Kwa hiyo estoy biniendo imechange hapa hii. Kwa hiyo hizi ni tofauti na zile nyingine za gerundio. Kwa hiyo tukienda na formula kama hii hapa, haina haja kutoa mifano mingi, just hizi hapa kwa mmoja za kufanya kwa watu wote. Estoy yakienda kwa hii, kwa hii, kwa hii, estoy hiyo anaenda kutumia zote hizi. Umefahamia na estoy anaweza kutumia zote, estas akatumia zote, naye kila mmoja akatumia zote, kwa sababu ni tayari tushafanya mfumo wa gerundio wa ing. Nadhania mpaka hapo tumefahamiana katika darasa letu la gerundio. Hii ni gerundio yetu ya tatu ambayo tumefanya, ya kwanza ando, ya pili na tatu yendo tumezichanganisha pamoja, ama ya nne itakuwa ando tumefanya, endo tayari, na indo tumefanya ya AR na ER na IR, na hii hapa ya irregular kwa wote. Naweza kusema kwa sababu hizi ni irregular zimebadilika. Kwa hiyo mpaka hapa nadhani tutakuwa tumefahamiana katika gerundio yote hii hapa tunayemalizia. Tutaweza kuangalia na mengine ya mbele. Asanteni sana, msisahau ku like na kushare kwa wengine. Darasa tunaenda mbele. Karibu, tutaanza kufanya mazoezi ya live kuzungumza, ama tutatoa namba watu watatufuata, ama tutaika siku ambayo mtu anataka practice, ambayo yule tayari ashaweza kuzungumza kidogo. Kwa hiyo tunaweza kuweka siku tukakutana wapi tukafanya practice, ama tukasoma kwa wale wadau wa YouTube. Asante.